usingishi kisompa na sompoka polo anaponoka tapiga na pinga bebe anabeba shushua na shusha pepea na pepea katambala na tambala toto anatotoka kitobo anatobola kiambula na kabula. Mira siena kanyanga kintu kiasi. Mira tosha minangalia mpe. Asha kutoka na bile biu. Nasema nikimutupe batu atakuwa dosi. Juu ya kusove honor ya restora. Mene kikuri bibi. Mulevi mo anengia mustazi. Anengia mustazi. Lupo pona mazimbebe unacheza. Mazemba nengisha kolo. Iye na nguvu akona nayo futubolo ala nayo. Bale bantu wanamuka makelele. Ya nolesa mwanza. Iye makelele ni naya zala. Security moya. Bana mwe tachunge minere. Baka watoto wakoma ile minere anawandama. Babi yana wanasema ifu baka tuye tuwe minere. Bana mwusha tumawisiki bana mutupia. Njoo na leo sasa bale babiana wanaanza kwa kuingia kwa minere. Njoo unaniuliza mwe. Brother mebamba. Yenjo mwe wa kubachunga. Anaanza kuona sakatre kana bantu wizi kana bantu nef. Baba tu anaanza kuwa na mifuko. Mbona bon. Mimi napenda wale watu wa ibada kando sana. Unaona njoo ya nini? Bale tufanya mbele 30 minutes. Kutoka kumaba kwa kusema wafike kumbeli. Nangali ya yulu, nangali ya chini, nangali ya bantumu, nesuke ya mdamu. Joba nasimama kumbeli sasa. Flashi na tetra bila tunzaga ya.